Gabana mtebe wangi harwa umani watukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watukufu na kumwambia Asman wa Azali kula suku amba wanshuwa ili
wajerebu amba wana waye watumbuzushia. Naam. Naam. Mwanadamu mnafiki wallahi la adhim bekula shumbe ya umbu amba yyo shumbe mnafiki. Rungu wa chef. Ha? Karsi na chef. Tizijua nataskom. Kula shumbe ya umbu amba yyo shumbe mnafiki. Wanyawe. Iyo kaipara vani na babu. Mtuna bentrambo ta. Bentrambo koma. Ntambo koma yodema namba gaba na mtebe. Wangia harwa umani. Mwanadamu wadzwe amba ubolwe na mtu aihuba tu aihuba tu. Wasuku mtu obuzushia. Waikana mwanzani kula suku msona na izisurwa. Kula sikuwa ihima ukushe ule mwanzani wahole domo nao. Yojata yongia. Yongia tini. Yoka na lada. Ata yongi ya nyongo iyo wisansikanti iyo kanalada ata umwiso yingi ya nyongo wode asman wa azali na Arab Sauditi na Mfaransa ooo takuambia banamba ukuto ushea wami takuambia banamba ukuto ushea usie uhamba usifikra ma Mfaransa ushinu huwenza tahabi. Usifikra mba Arab Sauditu shunobenza tahabi. Gisuruwa yao de kulasku ivagao. Kulasku isuruwa yao kanadiyama. Wantro shunobenza tahabi. Na kuhambia utakuhambia. Yeee. Tawu wabingwa harwe ilgari tayo wasula Arab Sauditu garli hara yamba kalsiregea. Kalsu wabinga lawaregeza komori. Oooo. Oh! Kako elubwe hanyo mwambie raisu Arab Sauditi. Arumwamba. Hey. Enda mwangali mjumba. Raisu Arab Sauditi. Arumwamba ya avion ya he yoti taksi. Yoti taksi ya shkomori. Ahubelche zel gari. Haa. Jeti prive. Uje urenge ubahidze ubahidze na wana mabarbari. Na wana mbuzi. Tambuzi ya ibu abu hanone uiba hize. Heee. Ui seta. Itore giyade ujima wadzade. Tao alala hoho. Tao alala Arab Sauditi. Yatoka wa regezewa. Ya avyweke ilazmu iregeye rangu zuzi. Waregezewa rangu zuzaza. La kuenda Marekani. De wantuo ya mabuidzia ya kalazmu ya bingwa ya regezewa komori. Tayo mpaka izimaliza wa Komori zihibwa abechezwazu za wafanyezi pie ha ruhambi ambaja sumani ruhambi abaje mkababa ha ruhambi amba utoyelewa na babo nchongwe suja umono wenwa shero paule ule ile Faransa ile Faransa. Wono, tule ajata, wantu wakuambia, wakuru mwamba waudu waubenzao, kawana udzama abuwa hambia, wajawa ukabili, Europa, Mfaransa, wajawa ukabili harwa intia ukamwamba waubuizi. Libuizi wakurambia mbasambile buizi, na wanyude mabuizi. Ha ha ha, ukushe, ukushe na mambo. Mtojua bwa hano mtobirawu. Mtojua bwa hano mtobirawu. Wamtakozo ambia zobani. Amba marke mwita mao. Mje mfanya emergency. Ohoho. Izo tu ambia zohale. Amba kusibolwa. Tiani kusibolwa ubuzuja usiru. Amba umuizile mana kusibolwa. Oh, sambi mwizi. Hey! Zini wisa, zini mazaskomu. Be wisa senkanti, mazeni irengwa. Zabakile maronza izantarutaruzi. Renga yini? Mshahara jeje, wisa senkanti, sotoe senkanti. Nile,
yodi yangu odi mwana nyangu bi au ringa set silence fast 150 haraka ile kama moja ya nne ile wala hiyo haya bismillah ingia kama mra le 600 donc wananya hiyo 400 rikata kumwambia bwana huo amba kasibo lwa chiturangu hale nono aelewa wa mwana tuo abolo bombo aliyo faransa iru ar negociatori de kasielewa negociatori na madamba ina mvulshe nono bani nono dalon siju aona westambu za insi betide wawe tide mwana negociatori na mwana madamba nono de aona wezikweli nono arunwa mansidunga tu deba nikamwe wanadamu wa zipara wanadambani nono darungoa nono tiwo banu askarsi vulshia mwana negosiatori na mwana hama dambaye rsumvulshia nono nono mtu wangu unakado istrongo wastekeleza uvo jana na lewo unakado nono unakado mtukufu mana watukubali wasamba nono anawa kata wawielewa nono aelewa mamtu tuna kenda dungu de Arab Sauditi sao walishwa hoho ama mpaka watahe walibe bo arege komori mtuna kako hadiwa akorunga mba faranso mbenza tuwana jairi wabu idunti ju babu nono aelewa nono aelewa mba kabushawiri nono aelewa amba uantu wako wakana azali na wao wambuzushia babo ukuushe mwanzano wangu nono mwambie mwana negotiator nono karabi mtukufu bwana nono mwambie mwana tulo washihabi mwambie mwana ulehiru wa madamba ina mwana ulehiru wa negotiator handa niko uduzu hayabo yode nkunu na wapwe nkunu dasi maraia ne maraia mgaone mihima ya hao mijiro sana yule mijiwe mihima ya maraia wakomo mijiro nam kazamba ukai dunia kwa tutabia dunia watabi hao lakini dunia watabi hao wawona sirikali na utajiri na warika wa wakanti 24 hours sur 24 hours Nam. Watali yawe namna watoka uhili na miskila ilona imaraya wao. Hunu, izi sirkali za hatu ilonizo, gazi lao marongo, gazi simu hao. Nam. Kazi ja hafili. Nam. Hata asilan abada. Ya hema yesha ya usiku, ya hera ya mkomuru. Haumna miyengu wa komuru. Ima jitihadi. Tawa samenye video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, unumbanya aja menye. Ngamsahu samaha. Watu namremez jemu. Nanzao, nirongoze wa komori rwaliyo hundani rwaliyo wonze. Ngasina wakati mshashman. Naam. Kartufanya emaoni ya hatu husu za habari za hatu za Komori. Naam, tukufu. Mana hindi? Marhaba. Garitana bahiyo o uziru wa maisha ya peu wa Komori waya nshiyo imakati ya misiyano. Naam, zidailie. Ga risikiti hao. Wajao. Naam. No zero. Wa uradanzi. Ikao. Le danzi. Ralira. Naam. Kablia ya he. Maisha ma zero. Naam. Yare mawe ye mkomori abaha. Naam. Kablia ya hayabano. Yare maisha ma zero. Yare mawe ye mkomori abaha. Naam. Sisi shaba katile nete nete. Marhaba. Rishemeza haku. Riridanzi. Naam. La mtuma Mungu. Naam, la mtuma Mungu. Naam, nono. Zirisababisha rende hata Tanzania.
Nirengi hai ni lakani show. Nolende Tanzani sijira ni ya rilinganao nizo. Namu. Kema insha ya hao ni ya hatu. Ilirende rawani sekanga rujo shinda. Litanabahishe sirkali ilamue ujumae mihima mbali na mbali. Uzuhiri yoi makati yao. Namu. Nijoka uzuhiri makati lo nao yao. Namu. Yabo na aba hangari dola fanyi takriban. Namu, wakufu. Nsimwambia ni mwana mpari. Mwana yangu mtukufu. Nono. Aona para mwana mpesa. Aelewa mba senderengeleza. Enratume. Enranunue. Wana marchandizi. Dar salama. Aja uzi. Na hizo dezile rakozuana. Nono aja ono lidanzila mtume wa Mungu. Ha? Nono aono lidanzila mtume wa Mungu. Negosiatori. Mwana negosiatori nono asuhurunguza. Nono da kenso onti jubabu betile wawi. Vulishia. Mwana negosiatori na mwana hamadambayi. Nono da kaonti jubabu betile wanyu. Safena mvulshe nono zwatekelezao amba nono lanzila mtumwa wa Mungu ana haki nam nono narendele mezi sita nam kamili nam ranzili hile danzila mtumwa wa Mungu nam yemi hima iremao wa Komori makatiano nam Geri sababu shauri kiwahara siwahanjume. Naam. Haulindia. Naam. Fakama tu rais azalia. Leda mna hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu insha Allah. Ya jumba mwa na nafikira. Ya shinde ya jato wewe wa Komor. Kuzongoni walio aba ausu. E maisha maziro. Na usiku. Mkomori Yesu abaha Izo ziviri nono Mimi alhamdulillahi Mfe sinai Nam Ramire famia hangu Nam Shabu kai jatosha Ehe Kansi sinai ramire famia hangu Nam Gamangaliyo waluhon sinimangu Imaisha iba ziro waya isiyo Nam Gamangaliyo hata waluhon jumangu Nam Wumtapalo watapalao Hau kangu watapalao Nam Bahata walio haruma yezi ngu watapalao Nam Ulu uziru wa maisha Nam Ule mawe ya mkumurie safara lebe Nam Nijuao nro Yaukawa uziru wa maisha Tuabuan Mkumuri ya ishio lelo Nam Kasi yeshi haeche Harume dunia Ye dunia pia irema Irema sana irema Nam Sha Wangazi jamba uka Mutsudo kuo wa mwa wao Walu harme dunia watambi hao hamadu wa Komor Shawangu Sabu hivyo Kona sirkali Nam Amidose yao Walio harme dunia E dunia pia ngetabi hao Nam Zuka na ujo wa bandari Mm-hmm. Dunia pia Ngetambi hao Lakini Dunia zensi zitambi hao Marangia watambi hao Haruma zensi Shawangwa una sirkali Nam Nona Zilo na utajiri Nansi zilo na utajiri Nam Nesisi Gatinendi Sisi mbayrulo niyo Mbayisa empoza hatu Yode mbayrulo niyo Nonare mwa empota Yesirikali ya Komori himi fichari Hosunwe mataji Himi fichari hosunwe mataji Nam Haru wakati mziro ikawo Wamae shama ziro ya peu ya remau ya mkomozi Badala ya hesirkali Uhangalia ya mihima Iremau wa Komori ya makacha msuani Elidanzila mtuma mgula hao Do utuma mkodo ya hao daune matajiri wa henti Yabu yungazi Yotingazi na mashawiri Yotingazi na mashawiri
ka ikasimba mbili ngaziwa nao handanie koko za ikoguzwa yabo yode nkunu handanie koguzwa yabo yode nkunu na wapwe nkunu dasi maraia ni maraia mkwaone mihima yao mijiro chena yule mijiwe mihima ya maraia wakomo mijiro kajamba ukai dunia kwa tutabiha dunia watabi hao lakini dunia watabi hao wangwa una serikali na utajiri na warika wa wakanti 24 sur 24 naam watali yawe namna wadoka uhili na misikila ilona imaraia wa hao kunu izi serikali za hatu ilo nizo gazi lao marongo gazi hao gazi jahatili hata asilan abadan ya hira ya shayo siku ya hira ya mkomuru hauna miyengu wa komuru imba jitihadi ntiti miwa na wamu itana badio kusumra sesirikaliza hatu uloni zozi nilelo naam kujume maisha maziro inamna watu aliyao hindi watu aliyao bayala hao daona walona shehiru wawaba wawo watu ngeza waishio kapatuzi sisi kamo chamba andrabu ali chamba andrabu akarisari wasili haruma inkasama riwasili haruma inkasama mdu waba wangotza wawo kotsone nam mdu waba wangotza wawo kotsone nabu nari hensi maskara na nrabu Nam, no. Galiparao, mzisikani. Rimu aminiyo hata nawa haa. Sisi na wanjume raha karja. Hisa tuwama haya usono mamzisikani. Raisa azali asmani. Raha karja hisa tuwama. No, urendeni nono tena. Gali hisa tuwama haya nuwamzingiza. Abo. Uda uraisa tuwama haya. Nam. Charisa azali raha. Haka kasi na usiku la parosheme za da, la radansi ya mtu mungu ya suparo kahima harume kote ya hatu sisi harume kote ya hatu yoto hima harume kote ya hatu si wahanjume shaba kati na interneti henu usiku la sheme za emuwa hidaula mze sirkali yoto ka harume kote ya hatu yeto kaya harme kote hati hakangu juhondo mse sirkali ya uka mzitole ura jitole ya hilo banu dosaidi ya le taifa la kongozi dosaidi ya le taifa la kongozi wadu mzitole uwaisha bakati leteleti nge kamina wakati mshashi na mweshele sisanya ya uka nga mdoka ufanya mdazo mle hauka Njazi ya haba nrabu. Naam. Njazi ya haba nrabu. Naam bo nono. Sha. Esirkali inu ritaha rifari ya riyamba. Rinika mvuno ifanyi za nadhimu za himara ya wakumu. Lakini. Wadaza waritezao. Wadaza esirkali waritezao. Watu sisi ya rambia wakaya. Ale. Kena mriteze na mna manzo mriteze. Sha. Sisi kalina ujo uhimili ya nrabo naam kalina ujo uhimili ya nrabo karaba unroka na ujo uhimili ya nrabo naam na mrambie izo nini wanzao mfanya no manu esir kalinu no wana kono wakomo wano manzo mwabe narendele mtukufu wano manzo mwabe na mtekeleze zi wajibu naam za hema raia wakomo ujo uhima rishan hey unudeli unu kasla maundu bani rishandiye upepo upepo uzo hurai na mna ya lathi shetani na mna ini hey nini tena lijana maundu lini gari mabiyao nioka siti do wanu wa urenda wana ziru babuzi naam utawawa stoa maundu na salam kuju ya hanu ala barakatillah asantum tukufu mtukufu hai telefoni yao bebo atuwa na maundu wako tijindro mwaka hadisi na wai naika kwa li negosiatu eri na hamada mbae na mwende komoru mwakezi no
Négociateur n'a pas d'ambaye. Maintenant, il y a ma mercenaire Maringua. Kakweli. Mwana négociateur. Washihabi bali. Washimbeni. Na madame Baye Itandra. Na ikakweli zo kweli. Mana Idrisi Musa Tuata waja Faransa. Majia vuru Komori. Mpaka. Mpaka mfato elewa. Mfato elewa. Basina hika negosiatori. Na madame Baye. Nono darambio zikweli. Nono. Waida alu harwa izikweli. Na nono hakomori. Bena hika kweli. Wanyu mna ntongo za kweli. Muna na adabu. Muna na uston arabu. Na hika kwelu na mli. Na mlawe mshike komori. Mjemkensi komori. Wakatunu bani. Ka kweli. Na hika kweli. Na mshuke mjemkensi komori. Ka kweli. Elewa. Memtuka sidzama ka Faransa. Ano. No, no. Wai hakomori. Asuona zihijiriwo. Yode ema namba timtosa. Timtosa. Wana no, no. Sena timtosa. Mana leo bani. No, no. Elewa mba. Kula siku mtuka mba ntambo. Wasuku ya kweli. Ha. Wasuku ya kweli. Wasuku ya urengatike. Ewa suku, Elwa, nono arengewa na mali, ende Dar Salama, enda nunuana zindwa mba jotuma, maondo ya shuku. Kulalo na riali, na hibinga shike komori. Na hibinga shike komori mba sende tuma toona. Na hibinga shike komori enda tuma mba toona. Coca-Cola, mwaiwona shirika la Coca-Cola la Harwansi. Tawa wadungwa tawa silawa Harwansi. Babo yo basi yo tinsi. Vaniti hale Coca-Cola. Coca-Cola nga zijababo. Mtono wa maji. Deka mtono wa te Coca. Tihale mtono wa maji. Sirikali idungu bako isihamua. Karako mwambia nizo. Amba tihale mpaka msi. Wana maduka wa wasibalwa. Zora kumambia nizora nguhale. Rabani mwana nyangu mtukufu anlia nsae ndula mbada. Mwana nyangu Faruku. Wananya wabaki pia rabani rangu. Mwaha nchinde rakensi rumambia ni. Rumambia nwamba hee na maruhe. Na maruhe. Basiba ni tena. Nimbe nimbere na telefonu mtie nono akilwana. Basiba ni tena. Vani tena rajara tombe. Amba mfaransa tena na Arab Sauditi wa mzimbi zazali. Babo jeje umraha. Mana wamuno amba waye. Waode uwantua kwa msutene. Waode uwanzan wahi. Wamambia amba la. La wahanwabira ubiri harwa ntongo nziro. Amba tido wakurambiazo. Zanginari wakurambiazo. Zanginari razona. Je leo. Je, mwana nyangu la mba daru mwamba uhura wa mwenza ntambo. Uoko moha. Izora kozurungu wabandra kozuwa na rangu hali he wananya. He msijaharu wa maondo. Napani libaba nilisijabasa. Mana mwana damu asijona angiluo dukani. Ha he, ambilo wantua lio babo mwana wala umenze. Na ikaka watolo izimalizi to hao na ramasi. Yonzi ito paro na ramaseri vingera ali mamiltera. Izo de strongo johi jirubabu. Mfaliona nsohole na uze. Ewe. Henge. Tumambia namba zyoka ubabu. Hatwa insi ubabu. Zijoka wa hatwa insi ubabu. Ha, maskini. Mwana totamane arungwamba onde baba.
nekato pararungua mwana totamana mbaunde baba yelwa izode zile ruzua na uban kula suku yode emana mba na mafundu walioharwe nsiatu waoka wasio na aljendo walioharwe ziatu watekeleza newa ihima defiria una na Musa defiria una na Musa ne ukama mfaume harimfaume katezwa sheri ya mafundi yatu aa harimfaume mtuka mrongo wa mfaume haunai jelika denamna yu ikai lazimu pia bonti Macron enda aswali ne ikase nde swali na majovar dunge pia raswali jeka denamna yu kamtoja mwarihada mwezi mgu ahenza mamfaume alio amba mfaume adunga sharia ya mwezi mungu mfaume alio na mastehi ya mwezi mungu wode ya lazimu antwa mdungi wode ya lazimu antwa mdungi bewa komoru ahenza ari mfaume woto wade ile ya ijibizo wanadamu kawasubuto ndo watoa wazungwa hii aya ya kinyume maana bani kula tongo hizo mwezi mungu afanya mbili mbili waika mtu baba woka na mtu mama mwezi mudala rengeleta waipara uantua mbenza wa sumani waende zungwade aya ito msifu wa sumani wa azali beka watuende zungwa hii aya ya mrema sumani wa azali warungua badaya ini na ini izo tikweli haya narfotohi narfotohi ramzungu henono mtukufu nono yelua yode imana kwezi wanyawe nsona mwortruzini madhati titolo wazo ae mjomba uwaja utuot koneksyon ursena ramzungu henono manale nono nono mrongo wa kweli mwambie mwana ule nekabwa wana walio Faransa watawambeli azali wambie waje Komori mje mkensi Komori wona wawo kakweli mezibe nono mrongo wa kweli tiyo nono leo vanila atana nono mana pia leo watumbushia nono watu wambia nono amba ha naamu naamu mshenzi mbukinabe naam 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 nono nono leode suku nono suku yalo wamna nono mpaka nono lazimu nimpare nono saa mshenzi mbukina betena nono nono kari ya doktina mele walo niyo nono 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 narendri sahari mshenzi mshenzi mburkinabe buja hensi nsi hatu a genou ya difanye masturbation intellectuelle nam nam ya hensi nsi hatu a genou nam nam kala feidaw la esirkali ya raisazani ike harye dokuma mer walo niyo nam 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 wilwa dae zema gazesa hensi zetinu pia rima shirika ya daula rima shirika kinafsia Naam, no. Kiyonga mzo ubaya, ima shirika ya kinafsi. Hata siobe mpira atuwaru wa santo le video. Ah, no. No, kaitokiri. No, kaitokiri. No, fuwa la guwe. Na mwa registre. Ay, mwana yangu kosa. Sinjabi simangalemi. Sawa ntole video. Ei wami. Ei na izungwe bwana wangina. Ai. Tana na izungwe bwana wangina yao. Ei. Ei wami. Ei. Ei. Ai. Ai wajawe. Ai. Ai. Allah. Allah. Ani havi wanyawe.
اي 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 وياوي ما شاكا تاني اجايو تطلو ما فيديو وياوي اي اي نزوق وانا وانجينا يو بالتيا نو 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 اي وياوي تاهون نتسي بارا رسول الله اي وياوي تطلو ما فيديو اي نو نو كيتو كيري نو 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 نونو مطكوفو نونو كيتو كيرادزيو نونو فورو مباري نونو اي اي وانياوي الله اكبر اي تطولو مو فيديو نونو انس مزونغو هدي حبيباني اي همتلي نمساربيا نونو اي وامي اي وامي وانياوي مشاكا تستيان وانياوي مشاكا ياجا انمنانتي ني وانياوي بروبلم كي اواتكوف بروبلم تيزو زيجا اي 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 تاني ندرنا شبكاتي سوافيامبا تا تا اي الله نارينده إلا بزوهرنا آنو فردي نونا لغويسا كيتو كيري آنو نو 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 إنزات متوكوف شهاري مشنزي نعم مشنزي مغلقينابي ايواتيو تيبا مجهزي تيهاتو أجنو لديفنية مانسوريباسيون انتلكتوال نعم مجهزي تيهاتو أجنو نعم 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 خلافي داولا يسيركالي على إسازاني إكي هاري دوكيما مير وانو نيو ويلوى باي إزي ما غازي زي فيرو بيا ريما شركة يا داولا ريما شركة كي نفسيا No, no. Yunga mzou baya, e mashirika ya kinafsia ya hensinu, mbaye ni mashirika adla ula hensinu. Miyabaye pia, habi mje mribali lienese ni baza hatu. Shakari na ukabanu, rimbulieni, wanyanya, wakanyu uo, wazomu uti hamensinu, muestore. Merci no no, merci no no. Merci mkombe, na mzee beto. Weshish. Enti Enti misa Nti iti misa Ule shambwani Nam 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 Enti iti misa ule shambwani Nam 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 Tami nsi jabo nono Na hama sikitit Ano Maraba nono Zirungo zandandro Gazanza uzi hisenai Nam, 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 nam. Zengongo zandando, gazanzo zihisenai. Msiba. Ewa shila hangwe. Ewa shila hangwe. Karina ujaudaza haukasi luangwa ume. Rilo vanu, rilo armenzi. No, no. Kao. Ajamovukia. Sikariji ukakaya vahanu wa makiti. Nam. Sikariji uhima rihimilie mkaba hawa josi si urongo wa oba hanu ya lagi murirongo eka enchingi yo imililiju sikaridaza si urongo wa hauka uandu dasi siru wandu wa urongo wa na isazali ya disilie siru wandu wa urongo wa enti itana bahi ya ukangapo ujiro mbe mao emara ini ya kwa tina mtumi haia kwa tina Raisa Salim, Gwanda Bozizi, Gwanda Bozizi, Harmeni Vapia, Kiba, Namayesha, Enti, Ijataraja, Garanzao, Rirejei, Harma, Uruma, Uruma, Karanzori, Rekolonizewa, Yokari, Naukiri, Karnauka, Wanti, Juban, Rekolonizewa, Ni, Mburkinabe, Hari expelled wahe, ema bili mapuzi walo bantu. Hari expelled,
kwa hejumia ya madula ya jalaziwa loteli katika harma shambru ya tuparo siyamonsi yenda harme ardhi ya Komori shajili ya loteli hari expert ya jaka utali ya yensi ya kansi hofukoni hahi ushambro hahi harma loteli ya tuparo siyamduwae harma societe deta hau societe prive harmenzi hatu chajili ya loteli. Je vous dis bien, un Burkinabé, un expert, soi-disant expert, un soi-disant expert, Wanzia recolonise. Recolonise en bas. Sinon, je vais recoloniser. Gassiban ou Karnaou Koubali. Recolonise. Y'a Djanji, chambre y'a l'hôtel. Y'a Djifani lié masturbation intellectuelle. Na kensu harma mifumo ya waza ya rojile mabometie ukavanu eximbanki halazimu ya live miliari mbili naam za ushuru naam biki halazimu ya live milioni majana manane vanu meki halazimu ya live miliari mbili vanu nasibu halazimu ya live milioni majana maili vanu hakaza hakaza ya hema shirika ya kinafsia ya hensinu ya hema shirika ya daula ya hensinu hari enswadiza expert nje ya hensi ajenu etia hatu wanawasona wanuharma hensinu shahari mshenzi mshenzi mburkinabe Gouti a hensin si hatu a genou. Ya difanye masturbation intellectuelle. Nam, toko. Ya hensin si hatu a genou. Hala fey daoula y sirkali yara isazani. Nam. Y ke harye dokuma mer. Walo niyo. Wendwa dae, zema gaze za hensin, zensin rupiya. Zema shirka ya daoula, zema shirka kinafsia. No. Yunga mjou baya. E mashirika ya kinafsia ya hensinu mbaye ni mashirika ya daula ya hensinu ni yabaye pia habi mje mribali lieneze ni baza hatu naam shakari na ukabanu rimbulieni wa mnyanya wa hanyu uo mwazomu utie harme hensinu muestore diktature ya finance public harme hensinu wanda no gamjo uri hunuliaze ni mazahatu kwenye jimu mishampani zise nchi njendo kwa hapada ize msitani msamzandisa na maendelee haukanga bubahanu gamanzo mrele sera isazali mungi harma piezi wakati kawra isazali kutako wa Komor wamnike uamini futsena umahazuziri wa 24 vanu Bano wazuzi ili wa 23 inu wamba pre-campaign. Bame dazi, bo mzabudu, bo fakri, bo mawaziri nyonsi pia. Wali idaula ya Komori, inu pre-campaign. Yode mana ni wabi yao ni mshirizi zao, ni paraura isazali. Uka haharaka, esirikali chila inu. Itina sirikali njoka hudali ya honda baba hanu. Inu sirikali anzai hutini yenkodo. Harma enzi. Ni sirikali yanzo hutini yenkodo wene matajiri wa hensi ni sirikali yanzo ite balbala inga mtu wawo ini mabiyeni tomati ya bwati ikawo yu aba haka itu lorumishi ya hunu e bwati shangeru nyo tomati ya sashe ilu farali shirini ranzi ajeka ya dalili waze magaze zahe tomati ya sashe ngefao rali jana gasi masibinane ranzi ajeka ya dalili wa Zema gaze zahe, tomati ya kaudo farali shirini yefao, riali jana. Eka yone. Vanuga manzomu ribehe nda. Na mwami yola halani manzomu ribehe, ibo sirkali. Mwemise sirkali. Mswelewa. Mswelewa, ye gestio ya finance public, yanze instore wabano. Mwemise sirkali. Zorizu wa lalangu hale maskini Nga chore jelano Hauka Naam Nishari gabili ye mbomjumbi Abudu ba randa gabili
Jabilia mzumi, hakakarasi mduwani. Ye mitsensensi, ye majulungwe, ye seda ulaza haki za mafiti. Kumbu joka urongo wabani ya ishiri kwe kati nami. Bambi, nilele jila hema raia, la heze kweni. Si hamba ze simuzi, wabani ya lahi mulizambi. Ukuhushe mwana negosiator na mwana hamadambaye na mwende komori waminga minono na mwende mwakensi komori vomrambie mnyanya nono arungwa makabwa na mwana jidu ngwe tseda ajovulishiwa wajaweri wasilikia izo de zile pi ya watu kufra kozi lako zo de zile abega hima vani rangu wa subuhi wa mtu wanu amba abega zini pia zila guwa amba risija risu wasu ili wahanu babu amba mtasi kaunda ni haha tolwa kaununua gula nso hule rengu wa ubu zeusa ufanyua mori ntronto tronko tiyo tronko tiyo jeje leo. Tumwambia namba ni ntini mwenye wanchuwani ya nima bwizia mbuzi. Neka mbwizia kwa ibado pare ni mtahi funga udagoni. Isi jorengo udagoni wa ifanya mba kwa elewa. Mtu kulalo na mwana nyombe na tinzali. Kulalo na mwana mbuzi na tinzali. Rimwambia nizo. Hewe sijaharu wa muhatuara. Rikabili muhatuara. Nabani ukuhushe. Mana, asumani kana ubolo apiti isu riali. Rialini kana ubolo ebwa hanu. Ya mahakama yale au namba arwa lasa na muhukumu sambi. Amtue sambi nguo. Idunia pia yuono hale komorili. Vale kabu mtralo na riali yahi. Ato subutuwa ibi ngaje na ikomori. Bani ikomori kayangami ya leo tu. Bani rangami ya leo na imeso na badameso. ukuhushe. Ukuhushe. Tukajua mamta tsehe. Tukajua mamta liye. Tukasijua. Mana zin rimambia nizo. Rimtole ya nizo. Rimambia na manamlinre. Wa mtu mamia na manamlinre. Karsipara 2023. Mtoona. Bana 2023 mtoona. Mono, tizani. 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 Ha? Mwijua majanvi. Vana wasuli faranta. Idirisi mwijua majanvi. Hawa faranta. Kojom pare nono. Hamadambaye. Negosiatuer kakweli. Musisifi zama mfaumewa nyasfanya. Kamla wa faranta mwaja komori. Mwaja mwaishi komori raona. Ha? Rakula guwa wasi. Zini pia zini. Rimwambia namba rasa. Ikomori rangu ya hulu kuwa zini karaparo zona. Zini karaparo zozona. Rangu rahulu kiwa. Abwatuwa na jalo nguvipu rungo uprezi. Prezidazali. Uni hazia hede uyo yokamwe. Ahamada. Swadruti nunu. Unu hazia ika mwede ini. Kamtomo nangia tongi yangina. Longu vi. Aya, sizi ya babu. Nono lewa paswe ntanda. Babu nono zwa lagwa china lagwa ranazu. Detu mtosa nono. Unu na maundo unu. Hewawe jan.
Wawe usilinro unu kusijabe usirmeni ya tuiz video. Tika sui ramba wukati mtuwa azali mtuwa Muhammad Bakari. Wanyuna maundu. Wanyuna maundu. Rangmasubu ichiriri, chiriri, chiriri. Mana kusa. Baho na maho de na azali banyu moja, manyu moja. Ewa mba je, wamta suiri. Amba bali totri habani, video zinlo so tsampula tsampula. Nisfantin jeje, ujua fete shtuni ifa mbata direct. Bando ujua ndisa bata manisfantin. Au mukamusta hamusamu iranganye. Ibore menye he? Aya. Mso hira. Oye wanyawe Yangala. Yangala tena Yangala. Yeloa. Ah non, c'est pas possible. Vani faru du wolf donne faban. Le far du nona iriwa. Yo faru du nona iriwa. Farudhi nona iriwa raiwa mbilu amba lisha mwanya. Debonangi abadi na mtu ya mtukufuwa nono vanilo farudhi nona iriwa. Wamna mwambiano watukufu. Yelua. Amba nono ajato wa maondo tena. Yelua. Donku wananya kwezi. Hawasuzi ya rumtoso wana nono. Mana nono atekeleza izi kweli. Neka wale wale o Faransa wa ili wale. Warengu amba ude mamerseneri. Mana wakurungu amba wawo kawasta wa moja. Waja wabenuwe zikweli zao. Rusendara wati liye Feredo Faransa. Yode wati liye ulu negosiatu na madamba yuavulishie. Après le succès de Quel Cosmétique, l'UFC Que Choisir lance l'application Quel Produit. Quel Produit permet un choix facile. Hi. Marahaba nono,
Mana utwele fuwe nruambilu wa huwamba haraka. Wamota ushanji, fuwe nruambilu wa maenda mataka bega, pareka mbatini. Amba wawo kusina wai. Nono bono urawa dima. Negosia tuwele ti mnyaho. Na ikasake mnyaho, wae na hama dambaye na waje komori. Be, na ikaka waje komorotu wanyaho. Na wajwa kensi komori,
waone zowanya wazona ukomori iyo babo be wamina nono mpaka kabumtashino ntambadze unanono banrasika na vandi no skumojea nono ala guwebiri sukupia zisukupia nono wo watu rumrenge rumrenge nono ukia Oh la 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 bon suzia babu atukufu be adani tio marhaba mangavu odi mtukufu raspara msaada mana nono kubali itarehi de muhakaka topara bandi suzia mana adani tio assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu nono anti anangeza kilo ya damu leo marhaba atambate mbali nono tambate mbali